Mheshimiwa mwenyekiti, leo tunajadili budget muhimu kuliko budget yoyote nchini. Leo tunajadili budget inayohudumia Watanzania wengi kuliko budget yoyote nchini. Na leo tunajadili budget ya taifa la sasa na hasa taifa la baadaye. Nitaonyesha takwimu kudhibitisha maelezo yangu. Mheshimiwa mwenyekiti, hivi sasa Watanzania tunakadiriwa kuwa takribani ya milioni 50. Nusu ya Watanzania wana umri wa miaka 17. Kwa maana nyingine, nusu ya Watanzania ni watoto. Kwa mujibu wa takwimu ya taifa, ndio inasema hivyo. Kati ya watoto takribani milioni 25, watoto wetu milioni 12 wako katika shule zetu za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Nizungumzie shule za awali. Kwa utafiti wa hali ya uchumi mwaka 2014, inaonesha idadi ya wanafunzi wa awali iliongezeka kwa 1.9% kutoka wanafunzi milioni 1,126,466 mwaka 2013 hadi kufikia wanafunzi milioni 1,046,369. Utafiti huo huo unaendelea kuonyesha idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya msingi inazidi kupungua kutoka wanafunzi milioni 8,200,892 mpaka wanafunzi milioni 8,231,913 sawa na upungufu wa 0.4%. Utafiti huo huo unaendelea kuonyesha wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita, idadi yao imeendelea kupungua kutoka wanafunzi milioni 1,804,056 mpaka wanafunzi milioni 1,704,130 sawa na upungufu wa 5.5%. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mujibu wa Basic Education Statistics, yani BEST, watoto wa Kitanzania milioni 8 wako katika elimu ya msingi na watoto wa Kitanzania milioni 4 wako katika elimu za sekondari. Kwa maana hiyo hapa tunazungumzia robo ya Watanzania. Robo ya Watanzania wako mashuleni, robo ya Watanzania wako madarasani, na wengine wamekaa chini kwa kukosa madawati, na wengine matumbo yao hayana kitu kwa kutoka familia fukara na shule hazina chakula, na wengine wanagombea kitabu kimoja kwa kuwa hatuna vitabu. Ni dhahiri robo ya Watanzania inafundishwa na walimu wasiokuwa na hamasa. Na hamasa hii inakosekana kutokana na walimu kutokuwa na mishahara mizuri, kutokupandishwa madaraja katika kazi zao, kutokuwa na makazi yanayoeleweka. Na wengine kuwa walevi wa kutupa kutokana na stress za maisha. Tunajua kila mtu akiwa na stress zake anaamua pa kwenda wapi. Mheshimiwa mwenyekiti, lakini kuna uwezekano mamilioni ya watoto wetu wanafundishwa na walimu walevi. Lakini leo hii nani ana mamlaka ya kuadhibisha hawa walimu walevi ilhali elimu haina ukaguzi mzuri? Nani ana mamlaka ya kuadhibisha walimu wao kwa kuwa hatuwezi kutatua kero zao? Nani ana mamlaka? Hakuna. Robo ya taifa tunaiweka mashakani, Mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, robo ya wananchi wanapata robo ya budget. Budget ya Wizara ya Elimu ni trilioni 1.3 kwa pesa za Kitanzania. Tunaambiwa bajeti nyingine ipo TAMISEMI. Mimi ningeshauri au ningeomba wizara na serikali yangu ingeipa bajeti ya Wizara ya Elimu peke yake. Na bajeti hii ingewekwa kwa uwazi ili tuweze kukokotoa, tujue 25% ya wananchi wanapata 25% kweli ya bajeti yao. Tukiachilia mbali, tukijumlisha na bajeti inayopelekwa TAMISEMI ambayo tunaambiwa iko TAMISEMI, bado bajeti ya Wizara ya Elimu iko chini ya 10%, Mheshimiwa mwenyekiti. Tunawakosesha watoto wetu haki ya kuwa na elimu bora. Mheshimiwa mwenyekiti, miaka miwili ya chekechea na miaka mitatu ya elimu ya msingi ni muhimu sana. Na wote tunajua kwamba elimu ya awali ni muhimu kwa vijana wetu.
Lakini vile vile kama Watanzania tunajua watoto wetu hawa wana matatizo, hawana msaada wa kiserikali, hawana msaada wa kisera na wala hawana msaada wa kisheria kutoka hizi elimu za mwanzoni. Hali hii inabidi ibadilike kama tunataka kweli kujenga taifa lililoelimika kwa mujibu wa dira ya taifa 2025. Mheshimiwa mwenyekiti, matokeo au takwimu za utafiti ya uwezo inaonesha katika wanafunzi 10 ni wa darasa la 3 ni wanafunzi watatu pekee wanaoweza kusoma sentensi ya darasa la kwanza, na ni wanafunzi watatu wanaoweza kukokotoa hesabu za darasa la kwanza. Hii inaonesha kwamba watoto wetu hawapati fursa nzuri ya kusoma huku tangu awali kwenye hizi elimu zao za mwanzoni. Mheshimiwa mwenyekiti, tukitaka kubadili hali hii tunabidi tuwekeze. Tuwekeze katika kupata kizazi cha wanafunzi wanaopenda kujisomea. Wanafunzi ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa elimu, wadadisi na hata wabunifu. Mheshimiwa mwenyekiti, 50% ya vijana wanaomaliza elimu ya msingi hawaendi sekondari. Na 75% ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 hawaendi kidato cha 5 na cha 6. Na sera yetu ya elimu sasa hivi inaunganisha elimu ya msingi ya sasa na elimu ya sekondari ya sasa kuwa elimu ya msingi kwa miaka 10. Mheshimiwa mwenyekiti, hawa ambao hawapati fursa za kuendelea wanakwenda wapi? Rasilimali hii ya taifa inaenda wapi? Na hapa ndo tunapokuja kuhitaji ufundi stadi na ufundi mchundo. Naomba kuipongeza serikali yangu kwa kuamua kuunganisha vyuo vya maendeleo ya wananchi na VETA. Lakini hapo hapo serikali ya chama changu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, iliahidi kujenga vyuo vya VETA katika kila halmashauri ya wilaya tangu mwaka 2005. Mheshimiwa Waziri, mimi na imani kubwa na wewe. Naomba usimamie swala hili litekelezwe. Zijengwe hizo VETA katika kila halmashauri ya wilaya ili tuwape vijana wetu stadi za maisha. Mheshimiwa mwenyekiti, ningeomba kutoa ushauri katika swala hili kwamba tuamue kugeuza jeshi la kujenga taifa, yani JKT, liwe VETA. Kwa maana ya kwamba kila kwenye jeshi ya JKT tusajili VETA. Vijana wetu wanapoenda kusoma miaka 2, mwaka mmoja waweze kupewa skills maalum za maisha, na baada ya hapo waweze kupewa mikopo ya vifaa. Hii itawajengea wenyewe uwezo wao mwenyewe wa kufanya kazi, na tutajenga taifa la watu ambao wanapenda kufanya kazi wao kwa wao, kujiajiri au kuajiriwa. Na Mheshimiwa Waziri, ningeomba swala hili la VETA liwe mpango maalum na simamiwe na jeshi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuzungumzia walimu. Naomba kuzungumzia walimu wa kada maalum, walimu wa awali kwa maana ya chekechea mpaka darasa la kwanza, kuanzia darasa la kwanza mpaka la 3. Walimu hao wao na mafunzo maalum, wapewe motisha maalum, na vyuo vikuu vitoe shahada maalum kwa walimu hawa ili tuweze kuwajengia uwezo watoto wetu wanaokuwa kuanzia chini chekechea mpaka darasa la kwanza, la pili na la 3. Na hii, Mheshimiwa mwenyekiti, tukifanya hivyo tutawapata watu wengi, watoto wetu watakuwa na mwanzo mzuri, wataanza kufanya kazi vizuri kwa bidii. Lakini pia walimu hawa kaada maalum, wawe walimu maalum na wawe na mishahara maalum. Wawe na mishahara maalum. Sio wanapewa mishahara ambayo haieleweki, Mheshimiwa Waziri. Kwa kufanya hivyo tutaibadilisha Tanzania yetu.